following program was brought to you by GrychGreen Pest Control Services. Previously, the Crime O'clock. Yes, sir. Sasa story ya Lulu imekuwa tu yani hata kwa kuchapia. Hapana hapana. Ama boys yake anampiga. Jeje hapana, pengine boys yake anampiga. Anampiga aje bana. Atipata adibaga adisizi yangu sana anatembea na digolo daily. Kwani yani sasa vitu zao unajua pia ni vitu zao ni vivid. Unapenda kuniweka kwa darkness na ile. Unajua Lulu ni sizi, unaona? Unaona? Lulu ni sizi. Lakini wameniweka kwa darkness design nyingine na muuliza hey what's going on, hakuna kitu ananipatia. Kwa hivyo sasa hizo madigaga yetu ni black. Ni dead. Obvious basi labda kama cheki. Lazima tumtokelezee bana, si poa. We'll make him do the right thing. Lazima hiyo violence against women stop. Lazima stop bana. Najua lazima yaze na sisi. Lazima tumround bana. Eh, itabidi juu. Unajua nini? Mhm. Wao ni wana baby kitu ni kapi tu. Ni weird David. Eh, wao wanajifanya. Lakini si vitu si normal. Lakini si Lulu si tunamjua bana, tumemuona kutoka less. Sawa, tutamroundia. Na lazima to make things straight, sawa? Haina noma. Sasa tuduaje? Mimi kwanza niingie nione farm. Mhm. Wewe pia uone farm. Mhm. Si unajua family first kwanza. Kwa sawa. Yes, ndio. Haya basi. Eh. Yeah. Faje aje sasa nisi area. Chama kwa bodi bana usingula phone nipeleke rada uva. Eh. Sidio. Kispa la gini, sidio. Wala. Kibonge. Haya. Sawa. Haya. Kabisa brother. Fresh. Salimiana. Chakula kama ijaiba na kupiga hedi wa mwanamke.